Yala. Yala yangu vipi? What? Wewe mda wote mimi nimekuwa kukomesha. Umeniambia utaletea jioni. Nimeleta hapa jioni uletee yala. Eh bwana wewe. Kama unaenda milioni kwenda huko. Halo! Unakata! Unakata! Unajikuta wewe ndo mwenyewe. Yaani unajikuta umenunua ama, umenunua ama na wewe. Yaani nimekumaini, nimekumaini nakwambia nimekumaini. Unapanda aje bwana bwana akati mimi nakulai. Yaani mimi nakudai alafu unapanda bwana bwana. Eh, mama kupigia simu unanipatia simu yangu. Nataka langa nuzuru wako lijua mimi nitakusamehe. Sikusamehi. Manunu mkubwa wewe. Woo woo woo. Chimami, chimami. Wewe. Oya. Oya nataka langu. Nataka langu wewe dada. Ah! Unajikuta predator. Bwana bwana zenyewe huko zinachelea nimetembea kutoka kule mpaka pale kwenye bodaboda. Ah, ningejua kwanza. Muangalie vile. Wewe kumbe umekuja kwenye mako alafu